Unakunywa maji nini hayo? Wana kasusu na mchuzi wa pweza funa. Kazi yake nini hehe? Jani, hii mwanangu na pisi kali nataka kuua leo huko ndani. Amekukosea nini mtoto wa watu? Ah, kawaida. Alikukata, ulifamuita, alikataa? Hapana, kawaida. Alikusumbua sumbua kwamba I can do I'm in my day today. Kawaida tu. Alikulia hela zako? Alikutukania mamako mzazi? Ah, wewe singemua akinitukania mama. Sasa amekufanyaje jamani? Sasa uende ukamtaka mshamuru, nataka kuweka heshima tu bwana. Shenzi kabisa pumbavu zako, mwasherati mkubwa msinzi mmoja wewe, ambaye unategemea nguvu za kiume tena za kudownload kwa wifi ya watu. Tafuta hela mpa wewe. Au unazingua? Unazingua nini wewe?